Karibuni sana. Kiswahili ni rahisi. Leo tunaangalia matumizi ya lugha kidato cha tatu, swali na majibu. Hivyo swali la A, toa mifano miwili miwili ya sauti zifuatazo. Kwanza ni nusu irabu. Hivyo nusu irabu ni wa na ya. Kumbuka wakati unaandika sauti lazima uweke mshazari kule kamili. Ni sauti huna ambazo ni vipasuo. Kwa hivyo kuna ba na da. Swali la ba, eleza matumizi ya ku ya sentensi ifuatayo. Kukaa kwako mahali huku hakukuletea nafuu wala kufaidi yoyote. Kwa kuna video ya wale ambao nimeshughulikia matumizi ya ku, unaweza kuenda pale chini kwenye maelezo utapata mahali kuna link ya playlist, au unakwenda pale juu unabonyeza playlist unachagua sarufi utapata matumizi ya ku pale. Hivyo katika sentensi yetu ya kukaa kwako mahali huku kuletea nafuu wala kufaidi yoyote, katika neno kukaa ile ku ni kitenzi jina. Yaani ni vitenzi ambavyo vinafanya kazi kama nomino. Katika huko ile ku ni kiambishi ngeli ya mahali. Unaweza kusema tu ni kiambishi kinachoonyesha ngeli ya mahali. Katika neno hakukuletea ile ku ya kwanza ni kikanushi cha wakati uliopita, au unasema ni kiambishi kinachoonyesha kikanushi cha wakati uliopita. Huu ya pili pale ni nafsi ya pili umoja, ni kiambishi cha nafsi ya pili umoja. Katika neno kufaidi ile ku ni kitenzi jina, au unaweza kusema inaonyesha ni kiambishi kinachoonyesha kukamilika kwa kitenzi. Twende swali la cha. Ni nini maana ya shada? Shada ni mkazo unaotiwa katika silabi fulani katika utamkaji wa maneno. Hata ukisema tu ni mkazo unapewa tu. Swali la pili pale kwa cha, onyesha shada katika neno kama. Hivyo shada katika maneno ya Kiswahili huwekwa kwenye silabi ya pili kutoka mwisho. Niangalia neno hili letu kakamaa, silabi ya kwanza kutoka mwisho ni a, silabi ya pili ni ma. Kwa hivyo tunaweka kibainishi pale juu kabla ya ile ma kuonyesha kuwa shada au mkazo uko pale wakati unatamka lile neno kakamaa. Da, unda nomino kutokana na vitenzi vifuatavyo: tatua na kunja. Hivyo katika tatua kuna tatizo, utatuzi au mtatizi. Katika kunja kuna mkunjo. Andika kwa usemi halisi. Yaani ukiambiwa andika kwa usemi halisi unapaswa kuandika kwa maneno ya msemaji kama alivyoyasema. Mama alipoingia nyumbani aliuliza kikapu chake kilipokuwa. Hivyo unaandika mama alipoingia nyumbani aliuliza, naweka koma, alafu alama za kufungua usemi na herufi kubwa. Na kwa nini tunaweka herufi kubwa katika kikapu pale? Kwa sababu maneno ya msemaji mahali popote yanapoanza, hata kama ni katikati ya sentensi, yanaanza kwa herufi kubwa katika usemi halisi. Kwa hivyo hata kama tumeweka koma baada ya mwisho pale aliuliza, herufi itakayoanza, kwa sababu ni maneno ya msemaji, herufi ya kwanza ni herufi kubwa. Kikapu changu kiko wapi? Unaandika alama ya kuuliza kisha unafungia. Au pia unaweza kusema wapi kikapu changu ufungie, unaweka alama ya kuuliza kisha unafungia usemi, kisha kwa sababu pale umetumia kiulizi ambacho kina kitone chini, mama inaanza kwa herufi kubwa ile ma, mama. Mama aliuliza alipoingia nyumbani. Ha? Tumia neno mzee kama, kwanza unatumia kama nomino na kivumishi. Ukitaka kutumia maneno kama unavyoelezwa, ni vizuri usome aina zote nane za maneno na uzimudu, kwa sababu utazitumia kutoka kidato cha kwanza hadi cha nne. Kwanza ili uweze
kutumia neno mzee kama nomino kivumishi, lazima kwanza uelewe maana ya nomino ni nini, maana ya kivumishi. Hivyo nomino ni neno ambalo huelezea kuhusu mtu, kitu, mahali, dhana au hali fulani. Kwa hivyo ukitumia neno mzee pale unaweza kusema mzee huyu ana hekima. Kwa hivyo hapa mzee ni neno linaloelezea mtu ambaye ni mzee. Pili ni kivumishi. Kivumishi huelezea zaidi kuhusu nomino. Ukitumia neno mzee kama nomino kama kivumishi, lazima ile neno mzee liwe linaelezea zaidi kuhusu nomino fulani. Kwa mfano unaweza kusema mama mzee amepewa msaada wa chakula. Hivyo hapo mzee imeelezea zaidi kuhusu yule mama, si mama tu, ni mzee. Tambua shamirisho katika sentensi ifuatayo. Nyanya amejengewa nyumba kubwa na mjomba iliyoezekwa kwa vigae. Kwa hivyo kwanza kuna nyanya. Nyanya ni shamirisho kitundu. Tunasema ni shamirisho kitundu kwa sababu shamirisho kitundu huelezea nani anafaidika. Kwa Kiingereza who's benefiting. Hivyo na nyanya hapa ndiye anafaidika kwa kujengewa nyumba kubwa. Kisha kuna nyumba ambayo ni shamirisho kipuzi. Kwa nini tunasema nyumba ni shamirisho kipuzi? Yaani shamirisho kipuzi huelezea nini kinaathiriwa na kitenzi moja kwa moja au na kile kitendo moja kwa moja. Kwa hivyo kitendo kinachozungumziwa hapa ni kujengwa. Kwa hivyo ni nini kinajengwa hapa? Ni nyumba. Kwa hivyo nyumba ndio shamirisho kipuzi. Kisha shamirisho ala au shamirisho kitumizi ni vigae. Kwa hivyo ni kifaa kipi au ni chombo kipi kinatumika hapa? Vigae ndivyo vinatumiwa katika kuwezeka nyumba. Nataka maelezo zaidi kuhusu shamirisho, pia kuna video. Tafadhali angalie. Tambua aina za vivumishi katika sentensi ifuatayo. Miembe yenyewe huzaa maembe mengi mazuri yanayouzwa sokoni mle. Hivyo unajua vizuri kama nilivyokuelezea kivumishi neno ambalo huelezea zaidi kuhusu nomino. Hivyo pale kuna kivumishi yenyewe na ni kivumishi cha pekee. Kuna mengi ni kivumishi cha idadi. Mazuri ni kivumishi cha sifa. Mle ni kivumishi kionyeshi au unaweza kusema kiashiria. Tumia visawe vya maneno yaliyopigiwa mstari katika sentensi. Yeye hapendi kunywa pombe katika hafla yote. Hiyo maneno ambayo yamepigiwa mstari hapa ni pombe na hafla. Ukiambiwa visawe ni maneno yenye maana sawa. Hivyo neno lenye maana sawa la pombe ni mtindi. Unaweza kusema kileo au tembo. Hafla ni sherehe au tafrija. Cha? Tambua aina za virai vilivyopigiwa mstari. Pia kuna video ya virai unaweza kuiangalia. Nyumba yenye vyumba vingi imepangishwa na mgeni yule. Kwa hivyo kumbuka kuwa aina za virai ni tano. Sehemu iliyopigiwa mstari yenye vyumba vingi ni kirai kivumishi. Kwa sababu neno kuu pale ni kivumishi ambayo ni yenye. Ile yenye vyumba vingi inaelezea zaidi kuhusu ile nyumba. Hivyo ni kivumishi, kwa hivyo ndio maana tunasema ni virai, ni kirai kivumishi. Mgeni yule ni kirai nomino. Kwa sababu neno kuu katika mgeni yule ni nomino. Ha? Changanua sentensi ifuatayo kwa kutumia kielezo mishale. Wale wengine wametumwa na mama sokoni. Hapo kwanza unaangalia hii ni aina gani ya sentensi ili uweze kujua namna ya kuchanganua. Kwa hivyo hii ni sentensi sahili. Nasema ni sentensi sahili kwa sababu ina wazo moja ambayo ni kutumwa. Kwa hivyo unasema, unaweka ile saa kuonyesha sentensi. Nasema kuna kikundi nomino kuongeza kikundi tenzi. Nasema uweke mshale pale kati kabla ya kikundi nomino kikundi tenzi. Kisha unakamilisha sehemu moja kwanza. Kwa hivyo unakamilisha kwanza kikundi nomino, kisha unaanza kwa kikundi tenzi. Kikundi nomino ni kiwakilishi kuongeza kivumishi. Kisha kiwakilishi ni wale kivumishi wengine. Kisha unaenda sehemu ya pili ambacho ni kikundi tenzi.
Unasema ni kitenzi kuongeza kihusishi, kuongeza nomino na kielezi. Kwa kitenzi ni wametumwa, kihusishi ni na, nomino ni mama, kielezi ni sukuni. Unaweka kitoni pale mwisho. Muhimu ni ile mishale iwe katika mstari mmoja kutoka juu hadi chini pale. Pia ni muhimu kabla hata uchanganua huo unajua aina ya kila neno. Uchanganuzi nimeueleza kwa namna sahihi. Hivyo video angalia pale chini maoni. Tamani kwa maelezo. Tambua aina za vishazi katika sentensi hii. Waliotuibia wamekamatwa na polisi. Hivyo kumbuka kuna kishazi huru na kishazi tegemezi. Kwa hivyo waliotuibia ni kishazi tegemezi kwa sababu hakiwezi kujisimamia peke yake. Wamekamatwa na polisi ni kishazi huru. Inaweza kujisimamia peke yake kimaana. Wamekamatwa na polisi. Unapata maana kamili. Kikiwa peke yake unaweza kujisimamia. Ma, tumia misemo ifuatayo katika sentensi ili kudhihirisha maana. Kwa hivyo lazima kwanza uelewe maagizo ndio uweze kutekeleza au kujibu swali inavyofaa. Kwa hivyo unapaswa kutunga sentensi kuonyesha maana ya kujiuma kidole. Kujiuma kidole huwa ina maana ya kujuta. Mfano wa sentensi ni akiendelea na tabia hiyo na kuja kujiuma kidole. Sentensi hiyo inaonyesha maana ya kujuta moja kwa moja. Ile ni tia chonjo. Tia chonjo ni kuchochea fitina au kuchochea fujo. Juma alitia chonjo hadi marafiki hao wakapigana. Yaani ni pale ina maana kuwa alichochea fitina. Na eleza matumizi ya ema katika sentensi ifuatayo. Yaani unaeleza matumizi ya maneno yenye mzizi ema katika sentensi hii. Kijakazi mwema alitunzwa vyema kwa wema wake. Kwa hivyo unaonyesha aina za maneno hapa. Kijakazi mwema, kwa hivyo mwema ni kivumishi. Sababu inaelezea zaidi kuhusu kijakazi. Alitunzwa vyema, ile vyema ni kielezi. Sababu inaelezea, kielezi uelezea zaidi kuhusu kitenzi, kivumishi na kielezi kingine. Kwa hivyo vyema hapa ni kielezi kwa sababu inaelezea zaidi kuhusu kule kutunzwa. Wema ni nomino. Tumia neno malaika kama istiari kutunga sentensi. Kwa hivyo istiari unapoitumia ni kule kulinganisha kwa moja kwa moja. Nini maana kuna unalinganisha moja kwa moja bila kutumia kiunganishi. Kupa sentensi unaweza kutunga hapa ni baada ya kuachiliwa kutoka jela amekuwa malaika. Unaona tumelinganisha moja kwa moja. Andika kwa ukubwa. Ng'ombe wa jirani ameingia katika shamba langu. Kwa hivyo maneno ambayo ni muhimu kugeuza hapa zaidi ni ng'ombe na shamba. Kwa hivyo unasema ng'ombe la jirani limeingia katika shamba langu. Kumbuka hata kabla ya kugeuza lazima ujue kuwa ukigeuza sentensi katika hali ya ukubwa ingeli ya li ya. Ndio maana tukasema limeingia. Uangalie isimu jamii. Kumbuka kuwa hata wakati unaandika majibu katika isimu jamii lazima uzingatie sarufi, maneno uendeleze na vifaa. Unaanza kwa herufi kubwa na kitone kwa sababu pia sarufi inatuzwa pale na makosa ya ijai yanatuzwa pale. Fafanua mambo ambayo watu zingatia katika kuteua maneno na miundo ya sentensi wanapozungumza. Hivyo hapa tu unaulizwa tu mambo gani ambayo unapaswa kuzingatia wakati unazungumza. Yaani wakati unazungumza ni mambo gani unapaswa kutilia mkazo. Ni kama kwanza uhusiano baina ya wahusika. Pili ni vyeo na tajriba za wazungumzaji. Mazingira au muktadha wa matumizi. Matumuni ya mawasiliano. Yaani hapa ni umuhimu wa wale mawasiliano. Yaani manufaa ya mawasiliano ni nini? Mada husika,
yani mnazungumzia nini? Lugha anazomudu mzungumzaji? Tabaka au nafasi ya mzungumzaji katika jamii? Umri wa wahusika? Na mwisho, jinsia ya wahusika. Eleza vipengele vinne vinavyotofautisha lahaja za lugha. Kwanza, kipengele ambacho kinatofautisha lahaja za lugha ni matamshi. Maneno utamkwa kwa namna tofauti katika lahaja tofauti. Mfano, utaona baadhi ya lahaja inatamka neno chungu kama tungu. Kuna lafudhi. Lafudhi tofauti hujitokeza katika lahaja mbalimbali. Msamiati. Maneno tofauti hutumiwa katika lahaja tofauti kwa maana ile moja. Hivyo msamiati, kumbuka, ni jumla ya maneno unayojua. Hivyo kwa mfano, maneno ikulu na nkuru yana maana sawa katika lahaja tofauti kwa sababu yametoka katika lahaja tofauti. Kuna muundo wa maneno tofautiana kutoka lahaja moja hadi nyingine. Kwa mfano, katika lahaja moja kuna mtu, nyingine utapata ni mtu. Na mwisho, neno moja laweza kuwa na maana tofauti katika lahaja tofauti. Kwa mfano, neno fura katika lahaja moja lina maana ya kasirika. Katika lahaja ya pili fura ni shiba. Katika lahaja ya tatu fura ni tanuka. Maswali haya ya matumizi ya lugha na isimu jamii yamekufaidi kwa vyovyote? Tafadhali nieleze pale chini kwenye maoni na uniambie video ambayo unataka nishughulikie kesho. Shukran sana kwa kusubscribe, kwa kunisikiliza.